Usijaze mipango mingi sana ndani ya mwaka mmoja, sio afya. Kuna watu hapa tukiuliza mipango yao ndani ya huu mwaka utashangaa, wasema hii ni mipango ya maisha au ni mipango ya mwaka? Tunajaza vitu vingi sana ndani ya mwaka mmoja, yaani tunasikia mizuka tu, andika mipango, unaandika tu mipango 19 mwaka mmoja, yote mikubwa. No, mpaka ukimuuliza mtu niambie mipango yako ya mwaka, ni ya kwake mwenyewe na ameiandika, iko 19, lakini anaweza akakutajia tu 4 ndo anayoikumbuka. Yaani ni mipango ya kwako mwenyewe, na wewe mwenyewe huwezi hata kuihesabu, huwezi hata kuikalili, huwezi hata kuikumbuka, lakini unasema hii ndio mipango yangu ya mwaka. Kama hauwezi kukumbuka moyoni mwako, immediately ukiulizwa mipango yako ya mwaka huu ni hiyo, sio mipango, ni misisimuko isiyokuwa na maana. Sio na mipango mingi sana, kwa sababu brothers and sisters, ukweli ni kwamba hii mipango tunayopanga ni mipango ambayo tutaiwajibikia sisi ili itokee. Unapokuwa na mipango mingi, utaiwajibikiaje? Inachukua nguvu kuweza kupambania jambo moja tu mpaka litokee. Unapokuwa na mambo mengi sana, utayafanyaje yatokee yote? Au wewe mipango ni kwa ajili ya kuiandika na kumrushia Mungu, alafu wewe uendelee na maisha yako, kwamba Mungu mwenyewe ataona atakavyofanya. That's the problem. Tunapaswa kuwa na mipango ambayo na sisi tumejiweka kwenye uwajibikaji wa hiyo mipango. Tukianza kupanga na kuona utekelezaji wa hiyo mipango, hatutakuwa na mipango mingi isiyoweza kutekelezeka. Watu wa Mungu, ni sawa kabisa kama mwaka mzima una mipango miwili tu, lakini unajua hii miwili ikitokea, ninapomaliza mwaka I am not the same. Nimekuwa ni mtu mwingine tofauti, nimehama viwango kwenye maeneo haya makubwa mawili, na ninajua nikisogea kwenye haya makubwa mawili yenyewe yatanisaidia kunisogeza kwenye mambo mengine pia. Mipango michache lakini yenye tija. Ili kutimiza mpango hivi inataka focus kubwa sana, na hauwezi kujigawa kwenye mambo yote. Chagua vitu vichache ambavyo nasema hivi nitakaza navyo mwaka huu. Hii maisha ya unakuwa na mipango 10 alafu mwaka unaisha, unarudi unaangalia ile mipango hamna hata uliotimia. Kwa nini? Kwa sababu ulijitawanya sana, haukufocus na chochote mpaka kikaiva kikatokea. No, a few things michache lakini ya kimkakati unakomaa nayo hivi. Hatui na uhalisia kwenye mipango yetu, alafu tunasema hivi hii ndio imani. Hapana, watumishi wa Mungu, imani hai neglect facts. You are only a man, you are not God. Usijazie mavitu mengi ambayo unajua kabisa hayatekelezeki. Usipoteze muda hata kuombea hiyo mipango. Acha Roho Mungu akuongoze kwenye mambo machache ya kimkakati.